msichana unapoondoka nyumbani kwako, wazazi wako hawana taarifa zako na kwenda kwa mwanamume, umeibiwa. Amen. Umeibwa. Amen. Hata kama baadaye utajifanya fanganywa, unajua baba, mama, wewe umeibwa kwa sababu una ruhusa ya wazazi. Una ruhusa. Kama hapa kanisani wewe una mzazi wa kiroho, hapo unajipeleka mwenye kwa mwanamume, yaani mchungaji alinipa mimba, mimba upewi, mnapeana. Unaelewa? Wewe umeibwa. Akasema, na aliibwa katika nchi ya Waebrania, babangu Yakobo ya juu. Ni kweli mama angu amesha fariki na Eli, lakini mama angu mlezi, mama angu mkubwa Lea, hajui. Anasema, paka umchakato nimefika hapa, na aliibiwa katika nchi ya Waebrania. Wengi wanaibwa, lakini wajui kama wameibwa. Wengi wanatekwa, lakini wajui kama wametekwa. Wengi wanachukuliwa, lakini wajui kama wamechukuliwa. Yusufu alijua, siku hapa, kwa kibali cha wazazi. Siku hapa, baba yangu paka leo, hajui mahali nilipo. Wasichana wangapi wanaishi mjini, wazazi wao hawajui mahali walipo. Hawajulikani wanachofanya. Wanajua usiku siku moja atakufa, au amerudishwa nyumbani anaumwa, lachi lachi eleweki. Usikurupuke kwenye maisha. Kama kuna uwezekano wa kuwapa watu taarifa, unaishi wapi na ana nani, na unakaa naye kwa misingi gani, waambie ndugu zangu. Amen. Huu uzima ni wa muda. Sio wakati wote. Na yuna watu, yani unakuta msichana anajiaminisha, anahamia kwa mvulana. Hao ka mvulana kanajiaminisha, kanahamia kwa msichana. Siku atakufia, ndio utakapoionja joto ya jiwe. Ndio utajua mwili wa binadamu una thamani kiasi gani.